Hungary usinajua tena ile lugha yetu ushaisahau. Ah, wengine wanakuja paka tano. Hapa zina hapa zina kanga. Wanaenda tu wewe. Unafika ngapi hapa? Hapa. Unayotaka sasa tunataka. Mazungumzo ya Kijerumani. Kijerumani kingereza. Kiingereza na nini? Masai kidogo. Bas. Yes bwana. Kiingereza na Kiswahili. Sasa wewe hapa ni Kiingereza. Sasa ndio hadi hapo. Naam. Kwanza ki anazungumza na in Spanish kwa sababu. When he says hello. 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 Hello mzungu. Hello. Hello waswahili. Hello bwana. Habari gani? Nzuri sana. Asante sana. Karibu. Hakuna na matata. Haya. Anasema tena mnakaribisha tena mzungu, tena mzungu. Welcome, welcome, welcome Zanzibar. Hakuna matata bwana, yeah. No problem, no problem Zanzibar, hakuna matata. Oi. Oi bwana. Oi. Oi. Anadema jana welcome Zanzibar. Hakuna jana na matata bwana, no problem. No problem jana Zanzibar, jana Zanzibar. Hakuna matata. Nani huyo aliyesema kama tuluti si nyama alipopatikana watu wakanyanganyana tena mkakaribia tena mkaribia kutu Zanzibar, hakuna matata, no problem. No problem. Yeah bwana. Oya bwana, anasema jana mutalala wapi? Mutalala wapi? Anasema jana mutalala wapi na hoteli mutalala? Anasema jana na bichi mtakoga, hakuna matata. Na bichi mtakoga, hakuna matata. No problem, tena Zanzibar, tena Zanzibar, hakuna matata. Oya bwana we. Sava. Sava, sava. Anadema tena sava. Sava, sava. Ni sava, sava. Anadema tena sava, ni mwanami. Anadema tena bonjour, bonjour. Bonjour. Anadema tena Zanzibar. Hakuna matata, hakuna matata, yeah. Bad problem, tena Zanzibar, tena Zanzibar. Hakuna matata, we. C'est bien, hein? On est très bien. Oh, yim. Le pitaine. Hola. Hey, hey, nashide, kwa sa pitaine, tu kluwa juu, hamiye, hampatikane. Hola. Hola. Karibu. Que tal? Muy bien. Anasema bienvenido. Grafe. Tata tena bienvenido, bienvenido tena gracias Zanzibar, hakuna matata. Tata tena no problema, tena Zanzibar, tena Zanzibar, hakuna matata. Hola, que tal? Muy bien, bienvenido. Muy bien, gracias. Zanzibar, hakuna matata, tata tena no problema. Hey. Amigo. Hello. Hello. Amigo. Amica. Amici. Tata tene benvenuti, benvenuti, benvenuti. Grazie. Tata tene benvenuti, benvenuti, vedere, vedere Zanzibar, hakuna matata. Grazie, siamo qui. Non c'è problema. Tena Zanzibar, tena Zanzibar, hakuna matata, hakuna matata, non c'è problema. Amico, amica, amico. Voi. Voi.
ya bwana we. Ah, atema no, noche, noche problema. Ah, no problema. It's very hard. Ah, oh, ya bwana. Hello. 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 Hakuna. Look. Oh. Hakuna. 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 Yeah, that's butterfly, aka pilango. Haina shida. Uko ngapi? Basi hayo. Natosha. Hello! Yes, in San Fana. Karim Sana. Butterfly, buena. Hunger. Now he's going to dance. Butterfly, hunger. Da-da-da-nangari, welcome to Ziva. Butterfly, butterfly, buena. Butterfly, nahi kita katana wana ina wonder. Butterfly, ina kuna na pemba wana. Ikiruni na pemba na dalama ina kwenda. Butterfly, wana. Butterfly, jumbo. Jumbo, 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 wana. Jumbo, wana. Abari gani? Abari gani? Tana. Ati wageni. Matari bicho. Zanzibar yetu, hakuna matata. Woo! Jambo. Woo! Jambo. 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 Ya jambo bwana. Madam Nazo da Ukata.